ninataka nifanyie huyu msichana ambaye nataka awe mke wangu Rachel kwa muda wa miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Bwana linasema ya kwamba na alipokuwa amemaliza ule wakati, alipokuwa amemaliza ule wakati wa miaka 7, aliona tu kama ilikuwa tu siku chache, maana alimpenda Rachel. Hivyo ndivyo neno la Bwana linasema. Na neno la Bwana linaendelea kusema ya kwamba naye Jacob akamwambia Laban, akamwambia siku zangu zimepita, nipatie mke wangu. Akamwambia ya kwamba Laban akawaita watu na wakafanya karamu, wakafanya harusi. Na usiku huo na mchana huo Rachel alikuwa kwa hema akiwa amevalia vizuri. Na harusi yake iliendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Laban alikuwa na wasichana wawili. Mmoja ambaye alikuwa ni kifungua mimba ama ule mkubwa alikuwa anaitwa Lea. Yes. Na huyu wa pili ndio Rachel. Rachel Biblia inasema alikuwa mzuri wa umbo. Alikuwa na sura nzuri, alikuwa anapendeza. Lakini Lea alikuwa ni kengeza. Alikuwa macho yake analialia kila wakati. Kwa hivyo hata wakati Jacob alisema nataka mke, hakutaja Lea. Alitaka ule mdogo ambaye alikuwa na sura nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na nipoza Biblia inasema usiku huo walipomaliza karamu, akaambiwa sasa ingia kwa nyumba tukuletee mke. Amen. Na akapelekewa Lea badala ya Rachel. Na nipoza asubuhi ilipofika akamuuliza baba yake, kwa nini umefanya hivi? Akamwambia kwa sababu hapa kwetu katika nchi yetu sisi hatuanzagi na wale wa nyuma, tunaanzaga na firstborn. Yes. Amen. Akamwambia basi maliza wiki yake nikupatie Rachel. Amen. Na wakati ambapo Jacob alipatiwa Rachel, neno la Bwana linasema ya kwamba akampenda Rachel zaidi. Yes. Amen. Amen. Akampenda Rachel zaidi. Naye Mungu pale tumeanza kusomea mstari wa 31. Naye Mungu alipoona ya kwamba Lea hapendwi, akamfungua mimba na akaweza kushika mimba na Rachel akakaa akiwa tasa. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Naye Lea alipopata mimba akamzaa mwana ya kijana wa kwanza. Na akamuita Ruben. Na akasema kwa sababu Mungu ameona mateso yangu, kwa sababu Mungu ameona mateso yangu, sasa mume wangu atanipenda. Bwana Yesu asifiwe. Lea akasema ni kwa sababu Mungu ameona teso langu. Yes. Ameona kudharauliwa kwangu. Yes. Ameona ya kwamba mume wangu anipendi. Na nipoza amenipatia mwana. Yes. Akamuita Ruben. Yes. Na akasema kwa sababu Bwana ameona my afflictions. Oh, yes. Yes. Hallelujah. Akasema mume wangu atanipenda. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akapata tena mimba ya pili. Yes. Amen. Amen. Akapata mimba ya pili na akazaa tena mwana. Bwana Yesu asifiwe. Akasema kwa sababu Mungu aliona mume wangu anipendi, amenipatia mwana mwingine. Yes. Akamuita Simeon. Amen. Alipomuita Simon, akasema sasa bwana yangu atanipenda. Na mume wake hakubanduka. Haleluya. Neno la Bwana linasema ya kwamba akashika tena mimba ingine ya tatu. Amen. Na akamzaa mwana. Akamuita akamuita Levi. Akasema now my husband. Oh, yes. Will be attached to me. Ya kwamba atashikamana na mwanamume wangu kwa maana nimemzalia vijana watatu. Hata mwanaume huyo hakubanduka. Bwana Yesu asifiwe. Akashika tena mimba ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Na akamzaa mwana tena wa nne. Sasa akasema sasa nitamsifu Bwana. Oh, yes. Haleluya. Nimejaribu kumpendeza Yakobo na Yakobo apendeki. Haleluya. Nimekuwa nikifanya jambo lolote kwa sababu ya kumplizi mume wangu. Yes. Haleluya. Lakini ameonekana kwa hawa wana watatu. Amnipendi. Yes. Haleluya. Sasa
nitamuinua Bwana. Amen. Sasa nitamsifu Bwana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Rachel aelea kama angejua mwana wa kwanza Reuben ndio angemuita praise. Hallelujah. Kwa sababu hakukuwa amependwa tangia mwanzo. Ni Mungu tu alimchezea karata akapata mume. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye akasahau ati sio sura yake nzuri ilimpendeza Jacob. Aliweza tu kuchezewa karata na Bwana akapatiwa mume. Bwana Yesu asifiwe. Naye akasahau ya kwamba mimi niko hapa kwa mume wangu kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akasahau ya kwamba yeye macho yake yalikuwa kengeza. Akaanza kumpendeza Bwana mume wake. Many of the people in our days tumesahau ya kwamba bali ambapo ulipo kile ambacho unacho ni Mungu amekupatia. Na tunataka kuwafurahisha wanadamu. Watu wamegeuka kutoka kwa Mungu na wamekuwa men pleasers. Hallelujah. Leo sina washirika wengi kwa sababu wanajua kile nasema. Wameondoa macho yao kwa Mungu, wameweka macho yao kwa watu. Nitafanya hivi ili nipendwe na pastor wangu. Nitafanya hivi ili mume wangu anipende. Nitafanya hivi ili boss wangu anipende. Na unasahau ya kwamba hautakuwa na kazi. Kama Mungu hakuingilia kati, hakuna kitu ungekuwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Akasahau ya kwamba alikuwa sura mbaya. Hakukuwa amempendeza Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu alikuwa ni muombezi, hiyo ndio kwa macho yake ilikuwa na machozi. Ukiona waombezi wengi hawana sura nzuri sana kwa sababu macho yao imejaa machozi. Kwa sababu ya burden ya Mungu ndani yao, macho yao inajaa machozi. Naye Mungu anasema hapa kwetu haiendagilii hivyo. Hapa kwa hii kingdom ya Mungu, intercessors are the firstborn. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasema intercessors are the first box. Kwa hivyo Mungu angalii umbo. Mungu angalia moyo. Yule anabeba mzigo wa Mungu, Mungu naye anachukua mzigo wake. Hallelujah. Recho hakukuwa amependwa. I mean Lea hakukuwa amependwa, sorry. Amen. Na Lea hakukuwa amefanyiwa kazi. Yule aliyefanyiwa kazi jina lake linaitwa Rachel. Amen. Yule alikuwa amependwa jina lake ni Rachel. Yule alikuwa na sura nzuri na umbo nzuri jina lake ni Rachel. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika wakati wa baraka, Mungu alimchukua yule wanakuaga naye kwa uwepo. Amen. Amuku nisikia. Oh, yes. Nasema wakati wa baraka, Mungu alichukua yule wanakuaga na yeye. Yule anawachaga shughuli zake, anakaa kwenye uwepo wa Bwana. Yule atokagi bila kuambia Mungu, ongoza nyao za miguu yangu. Yule kwa kila kitu anafanya, anamweka Mungu mbele. Wakati wa baraka, Mungu anachukua huyo hata kama hakuwa anapendwa na akamweka mbele. Atampatia mume kwanza. Na pia akafungua tumbo lake. Amen. Amen. Lakini saa zingine umwili unajaa. Amen. Unasahau sio sura yako. Sio masomo yako nani. Hallelujah. Sio tu kwa sababu amko yako anajulikana. Sio kwa sababu watu wanakujua zaidi. Ni kwa sababu unajuana na Muumbaji. Yes. Hallelujah. Wale wanaomtegemea Bwana wako kama mlima wa Zayuni. Hawawezi kutengezeka. Bwana Yesu asifiwe. Yetu walikuwa kwa hema the whole day. Watu wanakuja kuona Mohiki. Wanasema mpiki iko wapi? Tunataka kuonana na huyu Mohiki. Lakini hata kama alikuwa ametengenezwa, amekaa kwa mafuta, ametayarishwa. Haleluya. Yule ambaye alikuwa analia huko, Mungu alimchukua. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoona apendwi akafungua tumbo lake ili aone kama ni Mungu alimpatia huyu mume ili aweze kumsifu, ili aweze kumuinua, ili aweze kumpendeza. Amwambia, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi?
umejawa na rehema na neema tele. Wapendwa, sio kwa nguvu, yes, sio kwa uweza, yes, bali ni kwa roho wa Bwana, yes, ya kwamba Recho, yes, Lea, yes, hakukuwa amependwa. Kipenzi alikuwa anaitwa Recho, yes, naye Mungu akavunga tumbo yake, uh-huh, ili aweze kuona kama Recho, yes, kama Lea, yes, ataelewa ya kwamba sio yeye alitafuta huyu mume, yes, ni Mungu amempatia mume, yes. Yes. Amen. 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 Afadhali baraka za Bwana. Haleluya. Naye Mungu anataka tuwe watu wa shukrani. Yes. Wakati anapotenda jambo. Amen. Wacha Mungu aitwe Mungu. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati amekuongoza. Wacha Mungu aitwe Mungu. Amen. Wakati amekubariki, amekupatia watoto wengi. Yes. Wacha Mungu aitwe Mungu. Amen. Sio kuweza kujua kuzaa. Yes. Hata sio kuweza kukua na na maarifa. Ni Mungu anayetenda hayo. Yes. Na niposa Recho, Lea kuangalia hiyo, alikuwa anaona mume wake. Yes. Anataka kupendeza mume, anashika mimba apendeze mume, yes, anashika ingine apendeze mume, yes, anashika, lakini kwa sababu Mungu hataki his glory, yes, ikawanywe na mwanadamu yeyote. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akafanya Yakobo hata kuwa naona. Yes. Hata akileta Ruben aoni. Yes. Analeta Simeon aoni. Yes. Analeta Lawi aoni. Yes. Paka akasema waine, hata nami nimechoka. Yes. Wacha nimsifu Bwana. Yes. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Wengine wetu tumekaa kama Lea. Mm. Kama sio Mungu aingilie kati, yes, hakuna mtu wa kutupenda. Yes. Oh Rabashanda. Oh, yes, kama sio Mungu akuje kwa njia zetu, yes, hakuna mtu ambaye anaweza kutuangalia na hiyo macho ya huruma. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kukaa kwetu, kutembea kwetu, kuishi kwetu ni Mungu. Naye Mungu anataka uondoe macho yako kwa kwa mambo yako, uondoe macho yako kwa biashara, uondoe macho kwa huduma na upatie sifa. Haleluya. Nataka kuambia mimi nilikuwa hairdresser wa kusuka watu nywele. Lakini wakati Mungu alikuja, alinitoa saloon. Kwa hivyo si ati nilikuwa nimeenda pahali kufanya jambo ili Mungu anikumbuke. Amen. Na kama sio Mungu, sijui ni wapi tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama siwezi kumpatia Mungu sifa. Haleluya. Amen. Kama siwezi kumuinua huyu Mungu. Mm-hmm. Kama siwezi kumpendeza Bwana. Yes. Sijui tena ni wapi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu wengi nilikuwa nasikia Mungu akiniambia wamekuwa men pleasers. Amen. Unataka kufanya watu wafurahi. Unataka kufurahisha kila mtu. Uh-huh. Sio kila mtu atakupenda. Na sio kila mtu utaweza kumfurahisha. Yes. Inua macho yako kwa Bwana. Ukifurahisha Mungu, atafanya hata maadui wako wakupende. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kufurahisha Bwana. Haleluya. Naye Lea akujua wana sons are named by their father. Oh, yes. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba ndio wanapeaga wana majina. Lakini angalia Biblia uone ya kwamba Lea ndio alikuwa anapea wana majina. Because she was unloved. Hakukuwa amependwa. Hata watoto wake hawakupendwa. Baba yao hakuchangamuka na kusema, kwangu kumezaliwa kijana, wacha nimpatie jina. Ni mama yao aliwapatia jina kwa sababu hakuwa amependwa. Wapendwa aliyokuwa nao ulikuwa Mungu peke yake. Haleluya. Na ndani ya Kenya ya kwamba kama sio Mungu, yes, hatujui tufanye nini. Yes. Kama sio Bwana, hatujui tuende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuinua macho yetu kwa Bwana. Ni wakati wa kupenda Mungu. Yes. Ni wakati wa kukaa na Mungu. Amen. Ni wakati wa kutafuta Bwana. Amen. Ni wakati wa kumpatia Mungu praise. Amen. Akasema
Sasa nitampenda Bwana kwa sababu nimejaribu kumpendeza huyu mwanaume na hakuna chochote ambacho anafanya. Unajaribu kwenda out of your way ili Bwana yako akupende zaidi. Unaona bado anaangalia kando. Wewe fanya vile unatakiwa ufanye na uangalie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndugu fanya kile unataka kufanya na uangalie Mungu. Vijana wanataka kuoa, wanakimbia mstuni kidogo, wanaombaomba, anapata msichana, anasahau huyo msichana hakumpata kwa barabara, alimtoa kwa Mungu. Kwa hivyo akiingia kwa nyumba, maneno ya maombi inakwisha, maneno ya kesha inakwisha. Msichana anaanza kukua kichwa ngumu. Mwanaume ule ulifunga na ukaomba na ukaambia mume Mungu akupatie, alikupatia, sasa utamuona kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Amerudi kwa nyumba kwa sababu ya kafi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na lakini kama unajua ni nani alikupea, kila wakati unaenda kwake. Kwa sababu upendo au kutoa kwa huyo ulitoa kwa Mungu. Amen. Unaenda kwa Mungu. Unamwambia Baba, nimekuja kwako kuleta zawadi ulionipatia. Amen. Nimekuja kwako kuleta kipawa ulionipatia. Na unaombea huyo mke wako na unaombea huyo mume wako. Lakini watu wanapopata kitu kutoka kwa Mungu wanasahau. Wanaanza kuona na tusizoeane kwa sababu umesahau ni Mungu alikupatia. Kama sio Mungu, wengine wetu tumekaa kama lea. Kama sio Mungu awe upande wetu, tunaweza kuangalia wapi? Kama sio Mungu aweze kututetea kama vile alimtetea Lea. Hata kama Lea alikuwa kwa nyumba, anasema Mungu, nimekuwa nikiomba all these days, lakini umebariki Lea, Rachel yule hata ombagi. Umebariki Rachel yule hata ashukurikagi. Na mimi ambaye ninakuwa kwa uwepo wako umeniwacha. Mungu anamwambia ngoja tu, nina zawadi yako. Anajaribu kuangalia, anasema na leo si ni siku ya harusi, si ninaona Lea huko kwa hema, si ninaona watu wote wanakuja wanataka kumsalimia bibi harusi, si ninaona vipawa vimeletewa bibi harusi, na mimi unaniambia na usiku unaingia. Oh God. Amen. Naongea juu ya Mungu wa usiku wa manane. Yes. Naongea Mungu wa midnight. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bali hakuna matumaini. Bali ambapo unaona umezononeka. Yes. Umewachwa peke yako. Nataka kuongea juu ya Mungu wa usiku wa manane. Yes. Well, the God of midnight. Yes. The God that comes in the midnight. Mm. Huyo ndiye Mungu wa Lea. Na Lea akasahau ya kwamba sio vile nilikuwa mzuri. Nilikuwa tu Mungu amenitengenezea njia. Amen. Najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana, najua Bwana anatengeneza njia. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Anasema yeye ndiye anatengeneza njia pahali hakuna njia. Wakati Musa na wana wa Israeli walipomlilia, maana waliangalia kando na kando kumilima, na mbele yao kuko na Red Sea, na nyuma yao kuko na askari wa kuko na army ya Pharaoh. Bwana Yesu asifiwe. Na nipoza akaweza kumulilia Bwana, akamwambia endelea. Don't give up. Endelea tu. Hata kama unaona ni kama hakuna njia, kabla hujafika hapo mwisho wako, nitakuwa nimekuja. Kabla hujafika mwisho ya kile ambacho unafikiria ndio mwisho wako, hapo ndipo nitaanza na wewe. Na nipoza hata kama Lea alikuwa analia, anamwambia Mungu, nimekuwa kwa uwepo wako, nimekuwa nikifanya intercession all through. Na ninaona hujawahi nikumbuka. Nimeona unabariki wengine na mimi unaniwacha. Mungu alikuwa anamwambia Recho, masaa yao Lea, masaa yako sio masaa yangu. Niko je maana ninakuja. Akaona jioni imefika, akaona watu wameenda kula supper na wametoka katika
chakula ya jioni, wengine wameenda wedding party, wameenda wamekula na wamekuja jioni. Hakuna kitu kinaendelea. Lakini wakati usiku wa manane ulipofika, Jacob akaenda akaambiwa enda ulale, tunataka kukuletea mkeo. Alikuwa amekaa amejitayarisha anagojea Rachel. Lakini Lea akaingia. Wakati ambapo Mungu anatengenezea mwanadamu baraka zake. Wakati Mungu anakuja kukupia kipawa, because God is our rewarder. Anakuja kukuriwadi kwa yale yote umekuwa ukitenda. Saa zingine unajaribu, unafanya.